Ndugu zangu Waislamu wa Afrika ya Mashariki, hotuba yetu yalino kwa unwani az-zaka was-sadaqat wa durihima fi at-tanmiyah al-mujtama'iyya, zaka na sadaka na nafsi zake katika maendeleo ya kijamii, kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri, imefasiriwa na Profesa Ayman al-Asar. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu mlamlizi wa walimwengu wote, anayesema katika Qur'ani tukufu, wa aqimu as-salata wa atu az-zakata warka'u ma'a ar-raki'in, nashikini sala na tuwini zaka na inamini pamoja na wanao inama. Na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee yake. Hana mshirika, na ninashuhudia kwamba Bwana wetu na mtume wetu Mjii Muhammad ni mjawa wake na mtume wake. Mwenyezi Mungu msalie mbisalamu na ubarikie na watu wake na familia yake na kila atakayofuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ama bado, ndugu zangu Waislamu, sheria ya Kiislamu imewaweka watu mfumo thabiti ya kijamii kwa kijamii. Msingi wake ni kufaniana huruma na shukemana, ambapo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema rehema na amani zuri yake, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad alwahid idha ishtaka minhu 'udw tadaa lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mfano wa waumini katika kubindana kwao na kufania kwa uhuruma ni kama mfano wa mwili mmoja. Bindi kiungo kimoja kinabuhisi maumivu, basi viungo vilivyobaki havibati usingizi kwa kuhisi homa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tena, watu wa kabila la al-ashariin, bindi wanaboishiwa na mahitaji yao au kubungukiwa chakula cha watoto wao wakiwa vitani, hukusanya kichache walichobakiwa nacho kwenye nguo moja, kisha wanagawana na wanagawana ndani ya chombo kimoja kati yao kwa usawa, basi wao ni sehemu yangu na mimi ni sehemu kwao. Hivyo Uislamu umeweka sheria ya zaka na kuifanya ni katika nguzo zaka, na kuhimiza utoaji wa sadaka ni kuifanya mungunu mwa mlango mkubwa wa mambo ya khiri, kutokana na kuchangia katika kukidhi mahitaji ya wenye kuhitaji na kuwaondolea matatizo ya ambapo Mwenyezi Mungu na kuwaondolea matatizo yao, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua sadaka katika mali zao uwasafishi na uwatakase kwazo. Na Mwenyezi mtukufu anaendelea kusema tena, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayrul raziqin, na chochote mtakachokitoa yeye atakilibia naye ni mbora wa wanaoruzuku. Na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam Muhammad rehma na amani zuri yake anasema, bunya al-islamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami as-salati wa ita'i az-zakah wal hajj wa sawmi ramadan. Uislamu umjungwa kwenye nguzo tano, kushindua kuwa hakuna mulo wa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu biki yake, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kudumisha sala, kutoa zaka, kutekeleza ibada ya hija na kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani. Mwenye kuzingatia ndani ya Qur'ani tukufu atakuta kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu sehemu nyingi amekutanisha zaka na ibada kubwa na tukufu yao, na yini sehemu kubwa nayo ni ibada ya sala, ikiwa ni kutukuza uzito wa zaka. Na hilo likuwa ni kubindizisha kwenye kuitekeleza kwake, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa aqimu as-salata wa atu az-zakah وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله ان الله بما تعملون بصير. ناشكيني صلاه نتويني زكاه ناخيري متكابو زيتانغوليزا نفسي زينو متزيكوتا kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakika Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyafanya. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anaendelea kusema tena, wana ushika sala na wana utoa zaka na wana yakini na akhira. Kama vile sheria imekuja na tahadhari ya kudhuru utoaji zaka, kutudhuru utoaji zaka, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyamah walillahi mirathu as-samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wala wasizani wale ambao wanafanya ubahili katika aliyowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake kuwa ni khair kwao, bali hiyo ni sharu kwao, watafungwa kongwa za yale waliyofanya ubahili siku ya kiyama. Na urithi wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu mtukufu, na Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatendayo. Na Mola mtukufu anaendelea tena kusema, na wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitumiki katika njia ya Mwenyezi Mungu
wabashiri habari ya adhabu iliyochungu siku zitabu tiwa mtu katika moto wa jahannamu na kuwazo vitakuchumwa vibaji vya nyuso zao na mavavu zao na migongo yao wakaambiwa haya ndiyo mliojikimbilikiza jikimbilikiza nafsi zenu basi onjeni mliokuwa mkimbilikiza na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu anasema aya tatu zimekutana na mambo matatu wala aya moja haikubali bila nyingine aya ya kwanza wa atiu Allah wa atiu Rasul mtini mwenyezi Mungu na mtini mtume hiyo mwenye kumtii mwenyezi Mungu bila ya kumtii mtume basi utiifu wake haukubaliki na aya ya pili wa aqimu ssalata wa atu zakah na shikini sala na tuini zaka hiyo mwenye kusali na wala asitoi zaka basi swala yake haitakubaliwa haitakubaliwa na aya ya tatu anashkur li wa liwalidayka unishukuru mimi na wazazi wako umenikumshukuru mwenyezi Mungu basina bila ya kumshukuru wazazi wake bila ya kushukuru pia wazazi wake bila ya kushukuru pia wazazi wake basi shukrani zake haiza kubali haitakubaliwa hakuna shaka kwamba sadaka inaungana na zaka katika kufikia nafsi yake kijamii hiyo sheria imekuja kuhimiza ibada ya sadaka ambapo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil mali la haqqan siwa zakah kwa hakika katika mali kuna haki isiyokuwa ya zaka kisha akasoma kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu sio wema kuwa na ilikiza nyusuzinu ubandi wa mashariki na magharibi bali wema ni wa anaye muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii na anawaba mali kwa kubenda kwake jamii na mayatima na maskini na wasafiri na waombao na katika ugumbuzi ninasema kauli yangu hii na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na yenu ndugu zangu waislamu tunazungumza katika hotuba yetu ya pili juu ya faida kubwa za zaka na sadaka sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu mula mlizi wa wale Mungu wote na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu pekee yake hana mshirika na ninashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu mja Muhammad ni mja na mtume wake Mwenyezi Mungu usalimu na ubariki juu yake familia jamaa masahaba zake na kila atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo ndugu zangu waislamu ibada ya zaka na sadaka ni zini faida kubwa miongoni mwa faida hizo ni kubata baraka na malipo makubwa ambapo Mola mtukufu anasema yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat Mwenyezi Mungu huondolea baraka riba na huzibariki sadaka na anasema tena hakika wale walioamini na wakatenda mema na wakashika sala na wakatoa zaka wa watabata malipo yao kwa Mola wa umlizi wala haitakuwa hofu juu yao wala hata wahuzinika na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku waja wanaamika na usibukua kuna malaika wawili wanateremka mmoja wao anaomba kwa kusema ewe Mwenyezi Mungu mba mwenye kutoa badala ya alichokitoa na malaika mwingine anaomba kwa kusema ewe Mwenyezi Mungu mbe mwenye kujizuia kutoa uharibifu wa mali yake au kuangamiza mali zake pia zinio ni sababu miongoni mwa sababu za afya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam rehema na amani zuri yake anasema داووا مرضاكم بالصدقه وحصنوا اموالكم بالزكاه واعدوا للبلاء الدعاء وفنيني دواء وغنجوا بيتكم وكتوا صدقه نا لنديني مال زينك وكتوا زكاه نا اندويني متاتيزك وكفاني ماومبي نمتومي ويت صلى الله عليه وسلم رحمه ان اماني زوجاكي انا اندني كسيمتين ان الصدقه تطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء حقيقة صدقه هزيمه حسيره زمولا وانغو نا kuondoa uovu ibada ya zaka ina nafsi kubwa katika kufikia uwiano wa kijamii na kufikia maendeleo ya kijamii na inakunja kwa sehemu kubwa katika masuala ya sadaka ni sawa sawa sadaka za kuondilia au sadaka za wote au katika sura ya ujenzi au miradi ya kulisha chakula au miradi ya uzalishaji mavazi na ujenzi wa makazi au kuimarisha nafsi za kazi na miradi mingine ya mambo ya khiri ambayo inachangia katika kufikia usimamizi wa kibinadamu wa kifamilia au kwa maendeleo ya kijamii ni wenye kuhitaji sana kufikia maana za wema na mashikamano wa kijamii ili ubindu uweze kuenea pamoja na ondogo na kufikia maendeleo ewe Mwenyezi Mungu mtukufu
وهفاز تشيتو يا مصر بمجنا أولي مونغو وكي إسلامونا كي أرابو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.